ya pili, mimi nataka niseme hivi kuhusu ndugu zetu bishops na wa Kenya, wa Kristo na Waislamu. Hakuna siku sisi kama viongozi tumaenda kanisani na tukasema tuko na pesa ya kudonate ama tumaijipeleka kwa rame. Mimi ni Mkristo, nilelewa kanisani kuanzia Sunday school, na nimejua kuanzia nikiwa mdogo ya kwamba kanisa haina kiti yoyote, haina namna yoyote. Kanisani ni waumini, mimi, wewe na mwingine, tunachanga, tunatoa fungu la kumi tujenge kanisa. Lakini nashangaa sasa imefika kiwango tumeanza kugombana na kupigiana kelele mambo ya kanisani. Kwanza nataka niseme hivi, sisi tunaamini kwa Mwenyezi Mungu na tunaamini tutaenda mbinguni siku moja, na tunaamini ya kwamba tuliambiwa tumeenda kutengenezewa makao. Lakini pia mimi na wewe jua ya kwamba Ukristo ni wewe mwenyewe. So mimi nikiwa mwanasiasa kama kiongozi, wewe ukiwa bishop, ukiwa pastor, ukiwa father, sisi wote ni binadamu. Na wewe uko na makosa kama bishop, hata kwa familia yako, hata kwa kanisa. Mimi niko na makosa kama kiongozi. Kila mtu hapa ako na mambo yenye lazima atakosea mahali. Na ndio mimi nataka niombe siku ya leo ya kwamba mwananchi ule mwenye ana abudu katika kanisa lolote lile ama msikiti lolote lile, ni wao ndio wao wanachanga, na wao ndio wanatuita, wanasema tusaidie jamani tuchange kanisani ili tuombe ama tuabudu mali safi, mali ya heshima, mali yenye Mungu pia atafurahi tukiwa tunaabudu mali safi, mali iko na heshima. So nataka niombe ndugu zangu bishops, naona mmekasirika na sisi mpaka mnasema mtaka kurudisha pesa yenye tumetoa kanisani. Nataka niwaombe msamaha kwa sababu labda sisi tunawakosea, sasa nyingine tunaenda direct kanisa pale chini, na kumbe labda ulikuwa unataka upitiwe ndio tufike pale, ama sielewi ni nini. Kwa sababu wale pastors na fathers wale pale chini na waumini wa kanisa, labda unapata ni watu wanachanga mpaka wengine hata wanatoroka kanisani because wanaambiwa kila wiki changa. So nashangaa sana wewe mwenye huko hapa juu unapinga kazi inafanyika pale chini. So tunaomba msamaha kama tumekosea, lakini fungu la kumi lazima tutoe, kanisa lazima tuende, na tutaendelea. Hiyo nataka niombe kabisa bishops, mtusame kama tumewakosea kwenda pale chini bila nyinyi, ama kama kuna kitu kingine hapa mtuambie, kwa sababu nyinyi ndio mnafaa kutuelekeza, sio nyinyi kupasua inji, ama sio nyinyi. Wengine wanasema hata watataka kuitisha maandamano, sijui hii mbinguni.